Genesis 35, Mwanzo 35, verse 1 to 3. Mstari wa kwanza. I will read actually verse 1 to 7. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. And then we'll go to Exodus 17. Alafu tutaenda kutoka 17. Verse 14 to 16. Mstari wa 14 mpaka 16. Amen. Genesis 35, Mwanzo 35, verse 1, Genesis 35, verse 1 to 7. Mwanzo 35, mstari wa kwanza mpaka 7. And then Exodus, alafu kutoka 17, 17, verse 14 to 16. Kuanzia mstari wa 14 mpaka 16. Heavenly Father, Baba wa mbinguni, we come before you, King of Glory, calling upon your holy name. Tukiliita jina lako takatifu. We pray in the name of Jesus Christ. Tuaomba kwa jina la Yesu Kristo. May you stretch forth your mighty hands. Nyosha mkono wako mkuu. May your grace, your love and glory prevail upon our lives. Neema yako, upendo wako ushinde maishani mwetu. May your divine will be accomplished. Wacha mapenzi yako ya kiungu yatendeke maishani mwetu. Lord Jesus, we call upon you. Bwana Yesu tunakuita. Help us. Saidie. Bless us. Bariki. Protect us. Tulinde. I bind every evil spirit. Nafunga kila roho mchafu. That will try to operate in this place today. Ambaye angejaribu kufanya kazi mahali hapa. I bring the satanic powers under captivity in Jesus' name. Na leta nguvu za kishetani chini ya mateka kwa jina la Yesu Kristo. Every work that they have spread forth. Kazi zote ambazo wameeneza. Every poisoning that they would like to poison the minds of the people. Kila sumu angependa kuweka katika akili za watu. And to poison the atmosphere. Na kuweka katika hali. I break all those powers. Na vunja nguvu hizo zote. Meet them in Jesus' holy name. Na kutana nao kwa jina la Yesu. Claim the Holy Ghost power in this place. Nikiinua nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. And by the word of God. Na kwa neno la Mungu. I sanctify this place in Jesus' name. Natakaza mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. May you glorify your name as you minister to us. Tukuza jina lako unapo tuhudumia. Keep us in your power and glory. Tudumishe katika nguvu zako na utukufu wako. In Jesus' holy name. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. So Genesis 35 verse 1 to 7. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka 7. And God said unto Jacob, arise and go up to Bethel, and dwell there, and make there an altar unto God, that appear unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy brother. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda wende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Then Jacob said unto his household and to all that were with him, put away the strange gods that are among you, and be clean and change your garments. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. And let us arise and go up to Bethel, and I will make there an altar unto God, who answered me in the day of my distress, and was with me in the way which I went. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. And they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hand, and all their earrings which were in their ears, and Jacob hid them under the oak which was by Shechem. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shechem. And they journeyed, and the terror of God was upon the cities that were round about them, and they did not pursue after the sons of Jacob.
Wakashika njia hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. So Jacob came to Luz, which is in the land of Canaan, that is Bethel, and he and all the people that were with him. Basi Yakobo akafika Luzu, ulio katika nchi ya Kanani, ndio Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. And he built there an altar and called the place El Bethel, because there God appeared unto him when he fled from the face of his brother. Akajenga huko madhabahu, akapatia mahali pale, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Exodus 17, kutoka 17, verse 14 to 16. Kuanzia mstari wa 14 mpaka 16. And the Lord said unto Moses, write this for a memorial in the book, and write it in the ears of Joshua, for I'll utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa usiwe tena chini ya mbingu. And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nissi. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehovah Nissi. For he said, because the Lord has sworn that the Lord will not go with Amalek from generation to generation. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Ameleki kizazi baada ya kizazi. Maybe sit. Nazapika kitu. So we have been talking about altars. So basi tumekuwa tukizungumzia madhabahu. Altars. Madhabahu. And for those who are following on Tuesday. Na kwa wale wamekuwa walikuwa kifuata siku ya Jumatano. I was told there was quite a problem on the internet. Niliambiwa kulikuwa na shida kwenye mtandao. And even the recorded one did not clearly cover it. Na hata ilionaswa haikunasa yote. So, hivyo basi, yesterday, yeah, we did sort of a repeat of most of the things. Tukafanya kana kwamba ni marejeo ya mambo mengi. Now, sasa, what is an altar? Ni nini madhabahu? We found an altar is a raised place. Tukapata madhabahu ni sehemu iliyoinuliwa. On which to offer a sacrifice. Ambako kunatolewa kafara. Amen. Amina. An altar. Madhabahu. In the places where they used to make human sacrifices. Ambako walizoea kufanya kafara za wanadamu. Like most of the hidden places around the world. Kama sehemu nyingi. An altar. Madhabahu. Was used for slaying and burning of victims. Ilitumiwa kwa kuchinja na kuchoma waathiriwa. Yeah, after they had conquered the people. Baada ya kuteka nyara sehemu fulani. They would take some of them and offer them as sacrifices to their gods. Wangewatua wengine wao na kuwafanya kafara kwa miungu yao. We have found again that an altar. Tumepata tena kwamba madhabahu is any structure. Ni jengo lolote. On which spiritual or religious offerings. Ambako matoleo ya kiroho au ya kidini. Prayers. Maombi or rituals ama zile itikadi. There is the right one, but we'll get it. Okay, admit. Zinafanya. Ah, matambiko. Matambiko. Yeah, those are the rituals. Ndio hizo. Yeah, in Swahili should be matambiko. Uh-huh. So we found that an altar, tukapata kwamba madhabahu, is a place where they make a covenant. Ni pale ambapo wanafanya agano. And now we saw
Mkaona. When Jacob wakati Yakobo made that altar, alifanya madhabahu yale, he raised a stone. Aka weka jiwe. When he was running away from Esau, alipokuwa akimtoroka Esau, and he anointed the stone, naye akaupaka ule, akapaka ile jiwe to his God, naye akaweka wakfu kwa Mungu wake. Said, "Over two people, God will lead me forth and bring me back safely." Akasema kwa kweli Mungu akiniongoza na nirejeshe salama, then I will serve him. Hivyo basi nitamtumikia. He will be my God. Atakuwa Mungu wangu. And everything I'll get, na chochote nitakachopata, I'll give him one tenth of it. Nitampa moja ya kumi. Of course, later on he came from Laban's place. Kwa kweli baadaye alitoka kwake Laban. And went back to his brother Esau. Na karudi kwa kakake Esau. Where they used to live in Beersheba. Ambapo walizoea kuishi Beersheba. But now here in chapter 35. Lakini hapa mlango wa 35. You can get that in chapter 28. But here in chapter 35. Manake hiyo utaipata katika mstari wa 28. Lakini hapa 35. Now God tells him. Hapa basi Mungu anamwambia. Go back to Bethel. Rejea Bethel. Remember the name of that city was Luz. Kumbuka jina la mji huo ulikuwa Luzu. But it's Jacob. Ila ni Yakobo. Who called the place Bethel. Aliyoita sehemu ile Bethel. The house of God. Nyumba ya Mungu. When he saw a ladder, alipoona ngazi, and the angel of the Lord coming and ascending on that ladder, na malaika wa Bwana kushuka na kupanda, and the ladder reached heaven, na ngazi ikafika mbinguni. That's when he says, "This over truth is the house of God." Ndipo akasema hapa kweli ni nyumba la Bwana. Beth means house, na maanisha nyumba. El is God, na maanisha Mungu. Bethel, the house of God. Bethel, nyumba ya Mungu. From there we get the word Bethlehem. Tuko pale tunapata jina Bethlehem. The city of Bethlehem was built around Bethel. Mji wa Bethlehem ulijengwa ukizingira Bethel. And that's why Jesus coming to be born. Ndiposa Yesu akija kuzaliwa. Was born. Alizaliwa in Bethlehem. Bethlehem. And that's why Jesus says, ndipo Yesu akasema, I'm the bread that comes from heaven. Mimi ni mkate utokao mbinguni. He had to be born, ilibidi azaliwe, in the house of God's bread. Nyumbani mwa mkate wa Mungu. Bethlehem. Bethlehem. The house, nyumba, of God's bread. Ya mkate wa Bwana. Or God's house of bread. Ama nyumba ya Mungu ya mkate. Amen. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Now, sasa, we saw yesterday, tuliona jana, how God made covenants, jinsi Mungu alifanya maagano, with the children of Israel, na wana wa Israeli, and made them, na kuyafanya, through Moses, kupitia Musa, entered into a covenant with them. Kuingia katika agano nao. We saw that in Exodus 24. Kuona hiyo kwa Kutoka 24. Verse 3 to 8. Start kutoka mstari wa 3 mpaka 8. How Moses enjoined them. Jinsi Musa aliwaunganisha. In the covenant. Ndani ya agano. Because. Kwa sababu. He first sprinkled the altar that he had made under the hill. Kwanza mountain, alinyunyizia ile madhabahu aliyofanya pale chini ya mlima. He sprinkled it with half of the blood. Akanyunyiza na nusu ile damu. Dedicating it to God. Akiweka wakfu kwa Mungu. Then he brought the words of the Lord which he had written down. Akaleta maneno ya Bwana ambaye alikuwa ameandika. And spoke it first to the people. Akaizungumza kwanza kwa watu. Because the people must understand the words of the covenant. Kwa sababu watu lazima waelewe maneno ya agano. And what did the people say? Watu wakasemaje? And the people said, na watu wakasema, what the Lord has said, alichosema Bwana, we will do, tutatenda, and be obedient. Na kuyatii. It's after they committed themselves. Ni baada yao ni baada yao kukubali kutenda, kujikabidhi to that covenant, kwa agano lile, in their own words, kwa maneno yao wenyewe, that God, kwamba Mungu, Moses,
Musa now takes the blood, anachukua sasa damu, the half of the blood, nusu ya ile damu, which he had kept in the basin, ambaye alikuwa ameweka kwenye beseni. He now sprinkled it on the people. Sasa akanyunyiza kwa watu. To enjoin them, kuwaunganisha, in that covenant, ndani ya ile agano. Remember, kumbuka, a covenant, agano, is not completed without an oath. Haijaisha bila kiapo. There must be an oath. Lazima kuwe kiapo. To bind, kuwafunga, the people, watu. Now, there are many agreements you can make and break. Basi kuna makubaliano mengi unaweza yafanya na uyavunje. Yeah. Naam. I can tell you, or I'll do this for you. Naweza kuambia nitakutendea haya. But you see, I'll leave it like that. Lakini waona nitaniacha. You can hold on to the promise. Waweza ukashikilia ahadi. But I can come back and say, please brother. Lakini naweza rudi niseme kaka. That thing I promised. Ile jambo ni kwa hiyo. Situation is tight. I can't keep it. Hali imekaza, siwezi nikadumisha ile ahadi. Why? Kwa nini? That's not a covenant. Hiyo sio agano. But when I make a covenant, lakini ninapofanya agano, I take an oath with that covenant. Ninakula kiapo na agano lile. Like today. Kama leo. Let me use a very simple thing. Wacha nitumie jambo rahisi mno. Brother Makoha, ndugu Makoha, and our sister, na dada yetu, they have already promised each other. Tayari wameahidiana. Is that right? Ni kweli. Scripturally, kimaandiko, they are now husband and wife. Wao ni mke sasa na mume. By the vow. Kwa nadhiri. Potentially they are husband and kimbele wao ni mume. They are in the condition Joseph and Mary were in. Wako katika hali ambayo Yusufu na Maria walikuwemo. Amen. Amina. But he hasn't taken her. Ila hajamtua bado. Because, kwa sababu, he is waiting, anasubiri, for the wedding day, siku ya harusi. And on the wedding day, na siku ya harusi, that is when we will make the wedding covenant. Ndipo tutakapofanya agano la harusi. Agano la ndoa. Agano la ndoa. Eh? It is that time. Ni wakati huo, we make that marriage covenant. Tunafanya agano hilo la ndoa. We were just discussing that with my mother. Tulikuwa tunazungumza hayo na mama yangu. And I asked her. Nikamuuliza. Mom. Mama. Why? Kwa nini? Is it? Ni. That if a man is a polygamist. Kwamba mwanamume akiwa mwanamitaa. He'll spend in the other house. Atalala kwenye nyumba ile nyingine. In the morning. Asubuhi. He'll come and carry the children of this other wife. Atakuja bebe watoto wa mke huyo mwingine. Will they die? Watakufa. No? No. Brother Njoroge, is Njoroge around? Do you normally carry the children of this house when you come from the other house? Will they die? Nyumba hii ukitoka nyumba ile nyingine, watakufa. Are you getting? Walipata. Why? Kwa nini? They are in the marriage covenant. Wako katika agano la ndoa. But try going out. Lakini jaribu nenda nje. With a different woman. Na mwanamke tofauti. Then you come from there. Alafu toke huko. Straight away carry one of these children. Na mara tu bebe moja wa watoto. You will bury that child. Utazika huo mtoto. Why? Kwa nini? You have broken the marriage covenant. Umevunja agano la ndoa. Amen. Amina. Yes. Naam. It's as simple as that. Ni rahisi hivyo. Remember, a covenant, kumbuka agano, is not just an agreement. Sio tu makubaliano. It's a binding agreement. Ni makubaliano yanayo lazimu. Yanayofunganisha. Ama yanayofunganisha. Between two or more parties. Kati ya vikundi viwili au zaidi. Ama usika wawili au zaidi. With consequences. Zikiwa na adhara zake. To the parties concerned. Wanaohusika. Listen. Sikiza. With consequences. Ikiwa na adhara yake. That is either blessings. Iwe kwe, kama ni baraka. Or curses. Ama lana. To the parties concerned. Kwa waliohusika. Wanaohusika. It does not involve those who are outside the covenant. Haihusishi walio nje ya agano. Amen. Amen. It's only those who are concerned. Ni wale tu wanaohusika.
Amen. Amina. That is why Diposa, we ought to be very careful what we do with our lives. Tunastahili kumakinika sana na yale tunayotenda maishani mwetu. And you see, that's why the devil Nonana, Diposa, Shetani, is trying to bring so much adultery and fornication. Anajaribu kuleta sana uzinzi na washirati. To make you break kukufanya wewe uvunje your integrity and marriage covenants. Ule ukweli wako na and marriage covenant. Unafanya uvunje ukweli wako na ile agano ya ndoa. Yeah. That's why the spirit of perversion. Niposa roho wa upotovu would like an unmarried man. Ningependa mwanamume ambaye ni unmarried woman. Na mwanamke ajeolewa. To have sex. Wajuane kimwili with anybody. Na mtu yeyote. They call it freedom. Wanaita uhuru. So that you bring in illegitimate children. Hivi kwamba ulete watoto haramu. Amen. Amina. But lakini it will not allow you to get married or to marry. Haitakuruhusu uoe au uoneke. It doesn't want you haitaki wewe to have legal children by marriage. Uwe na wana wako kihalali kwa ndoa. Free born. Wamezaliwa vyema. Yes. You'll get a young woman. Utapata binti. Reaching teenage. Akifika umri wa kubalehe. They think wanawazia all the fantasies. Kwa vyote ambavyo wangependa. Of promiscuous life. Ya maisha ya uchafu. To them that's liberty. Kwao huo ndio uhuru. Young men. Wavulana wachanga. To be free. Wanataka wawe uhuru. To go to bed with this man, this woman, that one, that one, that one. Ili alale na mwanamke huyu na yule na yule mwingine. But what you don't know, kile ambacho ufahamu, is the cost of it. Ni gharama yake. Is the cost of it. Ni gharama yake. I have been raised by elders. Nimekuzwa na wazee. And listen, young men. Nasikizeni vijana. And that's why I keep telling you. Niposa lazini nikiwambia. If you chance to get a child by any girl. Ukipata mtoto na msichana yeyote. And you know that's your child. Na ujue ni mwanao. Don't you leave that child out. Usiwache ule mtoto nje. You don't know. Ujui. Listen to this case. Kisa haya. We were with Madenge. Tulikuwa na ndugu Madenge. And brother Kaliango in Tanzania. Na ndugu Kaliango pale Tanzania. The church of brother Yohana. Kanisa la ndugu Yohana. Now we were casting out demons. Na tulikuwa tunakemea mapepo. And I was casting demons out of a boy. Na nilikuwa nakemea mapepo kutoka kwa mvulana fulani. And the demons started talking. Na mapepo yakaanza kuzungumza. And one of them identified himself as Lucifer. Mmoja akajitambulisha kama Lucifer. He told me, pastor. Akaniambia mchungaji. See, he was addressing me as pastor. Alikuwa ananiita kama mchungaji, mchungaji. I know the scriptures. Najua maandiko. This boy, umplani, is not faithful. Sio mwaminifu. He's a thief. Ni mwizi. Then I asked, what has he stolen? Ameiba nini? Say, but he has taken the tithe. Ameiba fungu la kumi. Pastor, is that not a thief? Mchungaji sio mwizi. He harvested a lot of maize. Najua alivuna mahindi mengi. He used so much. Akatumia kiasi fulani to raise his maize. Kukuza. I was surprised the spirits even know the amount of money they were putting into the world. Anajua kiasi cha pesa alichotumia wanahesabu. Say, and he's very hard working. Akasema ni mwenye bidii mno. But he wants to be very hard, very zealous for his God. Lakini anataka kutia bidii sana kwa ajili ya Mungu wake. But we made sure we gave him the thought. Lakini tukahakikisha tumpe wazo. To sell some of the tithe. Kuuza baadhi ya fungu la kumi. Pastor, isn't that robbery? Mchungaji, kweli hiyo sio. Remember, that's a demon talking in him. Kumbuka ni pepo anazungumza ndani mwake. He's a thief. Ni mwizi. And even the other day. Na hata juzi. We made him go and commit fornication with another girl. Kamfanya aende afanye washirati na msichana mwingine. This is the part I want you young men to listen. Ndio sehemu nataka kusikia vijana msikize.
Na hata wazee. And that girl na huyo msichana got pregnant. Aka